soka imeisha ya kombe la shirikisho. Nani anatoka? Mama unaielewa vizuri Simba? Naielewa. Unaielewa vizuri? Slogan yake inasemaje? Nguvu moja. Nguvu? Hiyo sio slogan mama. Ilo. Kwa Mkapa atoki. Hiyo ndio slogan yetu wana Simba. Siku zote. Na kwa kweli sikufichi, ndio slogan yetu. Imepotea kwa sababu ya kusajili mazee. Yalikuwa mengi. Walituletea wachezaji mengine hayana. Kwa mfano, ni kujibu swali lako kupitia mfano. Ndiyo. Unamkumbuka beki aliondoka? Nani? Enonga. Okay. Alijigongesha yule. Sisi tunatafuta ushindi. Sasa huyo mchezaji anaweza kaja kuisaidia Simba? Hatumsemei mabaya kwa sababu ameshaondoka, si ndio? Lakini katika wachezaji waliotuumiza, akiwemo na yeye mwenyewe. Wewe unasemaje yule? Akiwemo na yeye mwenyewe, tunamwambia bwana tunatafuta nafasi, twende. Anasema mimi nimeumia. Umeumia nini wewe? Kwa hiyo nataka nikwambie, maumivu sasa tusaidiane. Maumivu sasa malizia. Sumenifuata, maumivu sasa. Msafara wa mamba kenge. Uswahili unasema hivi, namaliza. Kama kuna mtu ana swali aniulize. Kenge ni nani, mamba ni nani? Wewe utawajua sasa hapo tutakapokutana nao, utamjua mamba nani, kenge nani. Hivi mimi nakuachia wewe mwandishi wa habari, unatakiwa utegue kitendawili hichi ninachokiongea. Ndio. Ili kusudi kesho ukija kuniuliza mzee Saidi unaniletea maiki. Haya, ulisema mamba nani, kenge nani? Nitakwambia kenge huyu hapa. Mamba huyu hapa. Nimemaliza kazi, unasemaje? Ila vibao vina tabia kugeuka. Kibao gani kinachotegemea? Mamba sijakawa kenge. Ndio maana nimekwambia hivi. Uongozi wasifanye kama kipindi kile tulivyopita, kila mmoja haendi na timu. Hili nalisema kabisa na viongozi wajue. Tunataka viongozi wote wamekubali kuiongoza Simba watembee na timu. Tunaona wenzetu, jirani zetu, kila wanako kwenda yule bwana yupo. Sasa na sisi tunakotaka mangungu kila timu inakokwenda na wafuasi wake awepo. Sio anamwachia mediali anatembea peke yake. Haiwezekani. Mchezo wa kwanza Al Ahly Tripoli ilimtandika mtu nyumbani kwake magoli matatu. Uhamiaji mchezo wa pili akamtandika mawili. Uhamiaji ya wapi mama? Zanzibar. Ah. Sasa wewe unaweza kufananisha Simba na uhamiaji mama, mbona nitake lazima? Al Ahly Tripoli. Swali la msingi. Al Ahly Tripoli. Uliza swali la msingi. Simba huwezi kuifananisha na ile timu ya Zanzibar hata siku moja. Yaani sawa sawa mbingu na ardhi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezi kutoka ardhini kikaenda juu. Kikaenda juu jua ni ndege, lakini kesho itashuka chini. Asalamu alaykum.